Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupatia ya kujifunza maneno ya Mungu. Ninaamini kila mmoja yuko vizuri kwa neema za Mungu, na ningependa kutoa wito, kama unaweza kuwa na daftari na kalamu, basi ni vizuri ukafanya hivyo, kwa sababu tunaenda kujifunza maneno ya Mungu. Lakini pia kama ni kuna mtu ambaye ni mgonjwa na anahitaji Mungu amfungue, na anaweza akasogea karibu, kwa kama una wagonjwa unaweza ukajulisha wakae karibu kwa ajili ya kusikiliza. Na ninaamini baada ya mafundisho haya tutakapoomba mwisho, Mungu atagusa watu na kuwafungua, na si baada tu, hata wakati naendelea kufundisha, nguvu ya Mungu ipo hapa kwa ajili ya kuponya na kugeuza maisha ya watu. Tunaendelea na mafundisho yanayohusu uponyaji, na tuko sehemu ya tatu tukiangalia mapenzi ya Mungu kuponya. Tuliangalia sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, leo ni sehemu ya tatu ya mapenzi ya Mungu kuponya. Sitaweza kurudia nyuma, lakini ninaamini hata ambaye leo ndio anasikia mara ya kwanza hii sehemu ya tatu, bado kuna vitu vingi atavipata na atajua ni kweli ni mapenzi ya Mungu kuponya. Nataka nimshukuru Mungu kwa dakika moja, alafu niendelee. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri huu ambao umetupatia wa kujifunza maneno yako, na kuruhusu nguvu yako kutuhudumia na kutuponya. Tuko tayari sasa kusikiliza maneno yako, na ruhusu nguvu yako Mungu ikawe pamoja nasi, na Roho Mtakatifu akatufunulie, akafunue maandiko na kila ambacho amekusudia kwa topic hii tunayojifunza ya mapenzi ya Mungu kuponya. Na kila ambaye ni mgonjwa amesogea karibu na sauti hii, Mungu ninaomba ukamhudumie na ukamponye kwa jina la Yesu. Hata wakati anaendelea kujifunza, nguvu yako imponye na kumhudumia. Hata pia wale ambao si wagonjwa, lakini mafundisho haya yakawafai kwa ajili ya kuwahudumia wengine, kwa sababu tunajifunza kwa ajili ya sisi wenyewe kupona, lakini pia kwa ajili yetu kuwahudumia watu wengine uponyaji. Na nguvu yako ikaponye, na neno lako likasambae, na watu wakakujue zaidi, na hasa kwenye ile eneo la uponyaji. Ninakushukuru Mungu na kutukuza katika jina kuu la Yesu Kristo, amen. Tunaendelea na mafundisho, sehemu ya tatu, mapenzi ya Mungu kuponya. Kama nilivyosema mwanzo, maandiko ambayo tutakuwa tunasoma sana yatakuwa ni yale yanayoeleza kesi ambazo Yesu alikuwa anakutana nazo na namna alivyozishughulikia. Ukifuatilia mahali pote ambapo Yesu alikuwa anaponya, ukifuatilia kwa undani, utagundua sio tu alikuwa anaponya, lakini alikuwa anafundisha kuhusu uponyaji. Alikuwa anafundisha kuhusu uponyaji alafu anaponya. Kwenye ile story yake ya kuponya, kuna mafundisho kuhusu uponyaji, namna ya kuponya, namna magonjwa yanavyofunga watu na vitu kama hivyo. Kwa leo tunapoangalia mapenzi ya Mungu kuponya, tutasoma kitabu cha Luka sura ya 13, Luka 13 mstari wa 11 mpaka wa 17. Luka 13 mstari wa 11 mpaka wa 17. Neno la Mungu linasema, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu. Aliyekuwa na pepo wa udhaifu, kuna maneno ambayo nitakuwa ninayasisitiza kidogo. Anasema palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, muda wa miaka 18, naye amepindama, hawezi kujinyosha kabisa. Kwa alikuwa amepinda huyu mwanamke, hawezi kujinyosha. Mstari wa 12, Yesu alipomuona akamwita akamwambia, mama, umefunguliwa udhaifu wako. Mstari wa 13, akaweka mikono juu yake, naye akanyooka mara moja, mara hiyo akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Ukifuatilia haya maandiko utagundua ni kama Yesu alikuwa anawachokoza hao watu.
mara nyingi uponyaji alikuwa anafanya siku ya Sabato. Nafikiri kuna kitu ambacho alikuwa anataka akieleze kuhusiana na masuala ya siku. Mstari wa 15. Lakini Bwana akajibu, yani Yesu akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, amfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema hayo, wakatayari wote walioshindana naye. Mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. Haya maandiko ambayo tumesoma ni habari mmojawapo ya Yesu akimponya mwanamke. Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa ana pepo wa udhaifu. Mwanamke alikuwa ana pepo wa udhaifu, na huyo pepo wa udhaifu alimfanya yule mwanamke apinde. Alikuwa amepinda, hawezi kukaa, amenyoka, amekaa amepinda hivi, na alikuwa amemtesa huyo mwanamke kwa muda wa miaka 18, miaka 18. Maanake mtu alikuwa ni mtoto mpaka anakuwa mtu mzima, hawezi kunyoka, ugonjwa umempindisha, lakini ule ugonjwa ulikuwa ni pepo wa udhaifu. Sasa kuna mambo manne nataka tuyaangalie kwenye hii mistari ambayo tumesoma, mambo manne ambayo tunaweza kujifunza, mambo manne ambayo tunaweza kujifunza ambayo yanadhihirisha wazi kabisa mapenzi ya Mungu kuponya. Sasa wakati nayachambua ya mambo, ndio kimsingi nitakuwa naeleza mapenzi ya Mungu kuponya. Wakati tunaangalia huo ugonjwa ulikuwa ugonjwa wa aina gani na vitu kama hivyo, humo ndani nitakuwa naeleza na inadhihirisha namna gani ambavyo ni mapenzi ya Mungu kuponya au mapenzi ya Yesu kuponya. Mambo manne. Jambo la kwanza ambalo nataka tuliangalie ni chanzo cha ugonjwa au chanzo cha udhaifu wa huyu mwanamke. Chanzo cha ugonjwa au chanzo cha udhaifu wa huyu mwanamke. Lakini wakati nachambua chanzo cha ugonjwa huu, nitaeleza pia chanzo cha magonjwa. Kwa hiyo tutaanza na kesi ya huyu mwanamke, lakini tutaangalia tena kwa upana namna pia magonjwa yanaweza kuwa mojawapo ya chanzo cha magonjwa. Biblia inasema huyu mama alikuwa na pepo wa udhaifu. Mstari wa 11, Luka 13, anasema, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu. Kwa pepo wa udhaifu ndo alikuwa chanzo cha ugonjwa huyu mama. Anasema huyu pepo alikuwa amekaa kwa muda wa miaka 18, na huyu mama alikuwa amepinda, hawezi kujinyoosha kwa muda wa miaka 18. Kwa huyu mama, pepo ambaye anaitwa pepo wa udhaifu au pepo dhaifu ndio ilimsababishia kupinda kiasi cha kutoweza kunyooka kabisa kwa muda wa miaka 18. Pepo wa udhaifu ndio alikuwa amemfunga, kimsingi ndio alikuwa amemfunga na kupindisha huyu mama. Kwa hiyo mama alikuwa amepinda, kimsingi unaonekana ni ugonjwa wa kupinda, lakini aliyekuwa muhusika wa ile wa ule ugonjwa alikuwa ni pepo, ni jini, ni nguvu za giza, ni pepo, ni spirit fulani. Kwa pamoja na kwamba nje ulionekana ugonjwa, nje ulikuwa unaonekana ugonjwa, watu walikuwa kimwangalia wanasema yule mama anaumwa bwana, mgongo wake umepinda, hawezi kabisa kunyooka. Huyu mama ni mgonjwa, ni ugonjwa fulani, wanaweza labda walikuwa wanaweza kuutaja, labda kibiongo au ugonjwa fulani wanaweza kuutaja. Lakini ukweli ni kwamba huyu mama alikuwa, ule ugonjwa ulikuwa sio ugonjwa wa kawaida. Ndani yake kulikuwa na pepo ambayo hilo pepo lilikuwa linaitwa pepo dhaifu. Sasa hili pepo lilikuwa linafanya kazi kadhaa. Namba moja, lilikuwa limemfanya yule mama kupinda. Lakini namba mbili, ilikuwa limesababisha udhaifu wa mwili. Kwa hiyo mama alikuwa mwili umepinda, lakini pia mwili ulikuwa ni dhaifu. Ulikuwa mwili umepinda, lakini pia mwili ulikuwa ni dhaifu. Kwa unaweza ukaona kwa nje ni ugonjwa wa kawaida, kwa nje ni kitu cha kawaida, lakini ndani kuna spirit, kuna roho ambayo inasababisha kile kitu kionekane nje. Na ukisoma maandiko utaona kabisa ni dhaili hivi vitu vipo. Na kama unafanya huduma ya maombezi na kufunguliwa watu, utakuwa umekutana na hivi vitu pia. Mtu anakuja anakuambia ninaumwa kitu fulani, ninaumwa mguu, lakini ndani yake kuna pepo ambalo ndio linasababisha ule mguu kuuma. Lile pepo likitoka, ule mguu unapona. Maana yake chanzo cha ule ugonjwa ilikuwa ni spirit, ni roho fulani, roho fulani. Kwa maelezo hayo ni kwamba
lile pepo lilisababisha mwili kupinda na lilisababisha mwili kuwa dhaifu. Na hii inatupa picha kwamba magonjwa mengi, asilimia kubwa, na kama si yote, asilimia kubwa, yana nguvu ya kipepo inayosimamia hayo magonjwa. Magonjwa mengi yana nguvu ya kipepo yanayosimamia huo ugonjwa. Unajua, ugonjwa wowote ni kazi ya ibilisi. Magonjwa ni kazi ya ibilisi. Kwa hiyo kama ni kazi ya ibilisi, maanake kuna nguvu ya adui inayosimamia magonjwa. Kuna nguvu ya adui inayosimamia magonjwa. Kwa sababu kazi ya ibilisi anasimamia, mapepo yanasimamia utekelezaji wa kazi za ibilisi, kama vile malaika wanavyosimamia utekelezaji. Biblia inasema malaika ni watumishi wetu, lakini pia ni watumishi ambao wanaitikia sauti ya neno la Mungu. Kwenye Zaburi Biblia inasema hivyo. Maanake malaika wanakaa, wako tayari kutimiza makusudi ya Mungu, kutimiza kile ambacho Mungu anataka kifanyike, na mapepo kazi yao ni kutimiza kusudi la adui. Magonjwa yote ni kusudi la ibilisi, ni kazi ya ibilisi, sio kazi ya Mungu, ni kazi ya ibilisi. Na magonjwa mengi nyuma yake huwa yana nguvu za giza, kama si yote, magonjwa mengi nyuma yake yana nguvu za giza. Watu wote ambao wanafanya huduma za kuombea wagonjwa na kufungua wanaweza wakaelewa hiki kitu. Nyuma ya ugonjwa huwa kuna nguvu ya adui, nyuma ya ugonjwa kuna nguvu ya adui. Na hata unaposhughulikia ugonjwa, unaishughulikia ile nguvu ya adui nyuma ya ule ugonjwa. Na ndicho Yesu alifanya kwa huyu mwanamke, alishughulikia ile nguvu, alishughulika na pepo, ugonjwa ukaondoka. Sasa kuna maandiko kadhaa nataka niyaseme kuthibitisha hiki ambacho ninakiongea, kwa sababu sitaki kuongea mawazo yangu au akili yangu. Nataka kila ambacho tunakisoma, kila ambacho ninakisema kiwe na rejea kwenye neno la Mungu, ili tuwe na misingi ya neno la Mungu kwa hiki ambacho tunakifundisha. Ukisoma maneno ya Mungu kwenye Luka sura ya 6 mstari wa 17 na 18. Luka 6 mstari wa 17 na 18 anasema, Yesu akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambalale pamoja na wanafunzi wake wengi, na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi yote na Yerusalemu na pwani na ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Sasa angalia kipengele cha mwisho, anasema na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa, maana yake nini? Anaposema kuponywa, anaongelea kuhusu magonjwa, lakini kabla ya kusema kuponywa, anaongelea kuhusu pepo wachafu. Maana yake hao watu walikuwa ni wagonjwa, na haya magonjwa yalikuwa ni magonjwa ya kipepo, ni magonjwa ambayo yalisababishwa na pepo wachafu. Kwa wale pepo wachafu walipotolewa, wale watu pia wakapona. Ndicho ambacho kilikuwa kina maana hapo. Mstari mwingine ambao unathibitisha kitu ambacho nimekisema, ya kwamba nyuma ya magonjwa kuna nguvu ya adui, kuna nguvu, kuna spirit, kuna roho chafu, kuna mapepo, ni Mathayo sura ya 8 mstari wa 16. Mathayo sura ya 8 mstari wa 16 anasema, hata ilipokuwa kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, wakamletea wengi wenye pepo. Hapo Biblia inasema akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Anasema wengi wenye pepo, maanake au wengi wenye pepo walikuwa hawawezi, walikuwa ni wagonjwa. Maanake haya magonjwa yalikuwa yanasababishwa na hizo pepo ambazo zilikuwa nyuma ya hayo magonjwa. Anasema wakamletea wengi wenye pepo, alafu Yesu alichofanya akawatoa pepo, na alipotoa pepo wakaponywa, na walipoponywa wale walikuwa hawawezi wakaweza tena. Maana yake kulikuwa na nguvu ya pepo, nguvu za giza nyuma ya yale magonjwa, na zile nguvu ndio zilikuwa zinasababisha yale magonjwa, wanasababisha yale magonjwa. Na nina mifano pia mingi, mifano halisi kabisa, ambao ni mtu alikuwa na ugonjwa fulani, na kumbe lilikuwa kuna nguvu ya giza inasimama nyuma ya ule ugonjwa. Sasa hii haiondoi ukweli ni kwamba kuna vyakula vya ambavyo mtu anaweza kula vibaya vikamsababishia magonjwa, haiondoi hiyo kweli, ukweli uko pale pale. Lakini pia mwisho wa siku muasisi wa magonjwa ni shetani. Kwa hiyo hata kama ni chakula kilikuwa na ugonjwa mwanzo, haikuwa hivyo, nitaeleza huku mbele, tangu mwanzo haikuwa hivyo, kutakiwa kuwe na ugonjwa kwenye chakula, kwenye hewa na kwenye nini, lakini muasisi wa hivyo vitu vyote ni ibilisi. Kwa mwisho wa siku bado ni ibilisi ndio muasisi wa magonjwa. Mstari mwingine ambao nataka niuseme ni Luka sura ya 9:42. Luka 9:42, neno la Mungu linasema, alipokuwa katika kumwendea, pepo akambwaga chini, akamtia kifafa. Yesu akamkemea yule pepo mchafu, akamponya mtoto, akamrudishia babaye. Sasa angalia,
ni kama vile anachanganya pepo na ugonjwa, na anasema pepo akambwaga chini akamtia kifafa. Maana yake huyu mtu alikuwa na ugonjwa wa kifafa, alikuwa na ugonjwa wa kifafa, na huo ugonjwa wa kifafa ulikuwa unasababishwa na pepo la kifafa. Kwa hiyo Yesu alipolitoa lile pepo, yule mtoto akapona ugonjwa wa kifafa. Kwa hiyo ni mstari mwingine ambao unathibitisha hicho kisemo. Ukisoma pia Mathayo sura ya 17 mstari wa 18, mstari wa 17 mstari wa 18 anasema Yesu akamkemea pepo naye akamtoka, yule kijana akapona tangu saa ile. Maana yake hili pepo pia lilikuwa linasababisha ugonjwa, ndio maana anasema akapona tangu saa ile. Mathayo 10 Luka 11 mstari wa 14 anasema naye alikuwa, Luka 11:14, naye alikuwa akitoa pepo bubu, ikawa pepo alipotoka yule bubu akasema. Maana yake huyu alikuwa na ugonjwa wa kutokujua kusema, na kumbe kulikuwa na pepo linaitwa bubu, pepo bubu. Kwa lile pepo ndio lilikuwa linamzuia kusema, pepo lilipotoka bubu akanena. Luka 8 mstari wa 2. Hayo yote ni nataka kukuthibitishia kwamba nyuma ya magonjwa kuna nguvu nyingine, kuna nguvu nyingine. Hata kuna wakati Yesu alitoa pepo na mtu akafunguliwa akasema, akasema huwezi kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu bila kumfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo unaweza kuviteka vyombo vyake vyote. Manake hata kwenye magonjwa kuna nguvu nyuma ya magonjwa. Unaona nje nyuma, kwa mfano huyu mtu anaonekana ni bubu, lakini kuna nguvu ambayo imefunga, inamshika, imefunga ulimi wake na imefunga masikio yake. Kwa hiyo nguvu ilipotoka ile ya pepo, na yule mtu akaweza kunena. Soma Luka 8 mstari wa 2, anasema na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa. Maanake yale magonjwa yalikuwa yanatokana na zile nguvu za giza. Biblia inasema wakaponywa. Maanake zile pepo zilivyotoka na wale watu wakaponywa. Kwa kitu cha kwanza ambacho ninachotaka ukione hapa, ambacho cha kujifunza kwa mistari hiyo, ni chanzo cha ugonjwa au chanzo cha udhaifu. Chanzo cha magonjwa mara nyingi huwa ni nguvu ya adui. Hata magonjwa wakati mwingine yanaonekana kabisa hospitali, lakini kuna nguvu ya adui. Ndio maana pamoja na kwamba unaenda hospitali kutibiwa, hakikisha unaomba Mungu. Hakikisha unaomba Mungu, kwa sababu inawezekana ni kweli ugonjwa unaonekana hospitali, lakini kama ni ugonjwa ambao una nguvu ya adui nyuma yake, dawa haitaweza kumaliza ule ugonjwa. Maana yake nguvu ya Mungu ndio inaweza kumshughulikia yule adui. Kwa hata kama unatumia dawa, omba Mungu, nguvu ya Mungu ikuponye. Dawa zitakutibu, lakini nguvu ya Mungu ndio inaponya, ndio inaweza ikamponya mtu. Sasa ninachoona hapa ni chanzo cha ugonjwa, ndio kitu ambacho nataka tukione kwenye huyu kesi ya huyu mwanamke ambaye alikuwa amepinda na yuko dhaifu. Chanzo cha ule ugonjwa ilikuwa ni pepo la udhaifu. Lile pepo lilipotoka, na ndipo yule mtu akafunguliwa. Sasa ili tuyashughulikie magonjwa ipasavyo, lazima tuwe na mtazamo sahihi. Sasa kuna dalili kadhaa ambazo za magonjwa ambayo kwa kweli hizo dalili ni za magonjwa ya kipepo moja kwa moja. Sasa ni direct, kila ugonjwa asili yake ni adui, mwisho wa siku adui ndio mwanzilishi. Lakini kuna udhihirisho fulani wa vitu, ukiviona unajua kabisa ili gonjwa kabisa kuna nguvu ya giza nyuma yake. Namba moja ya aina ya magonjwa haya ni yale magonjwa yasiyoonekana kwa vipimo vya hospitali. Magonjwa yasiyoonekana kwa vipimo vya hospitali, kwa vipimo vya hospitalini hayaonekani. Ukiona ugonjwa wa aina hii mara nyingine, sasa inawezekana labda kipimo kile ni kidogo, kinashindwa kuona ugonjwa ambao kwa kipimo kile huonekani. Siongelee hivyo, lakini namaanisha kwamba vipimo vyote vinavyotakiwa vimechukuliwa, lakini ugonjwa huonekani. Inawezekana kuna nguvu ya adui, kuna pepo au nguvu za giza ziko nyuma ya hilo ugonjwa. Lakini pia jambo lingine, yanaweza yakawa yanaonekana hospitali, lakini mara nyingi yana tabia ya kujirudia rudia. Sasa simaanishi kila ugonjwa unaojirudia rudia, labda wengine hujatibiwa sawa sawa, lakini kuna wakati mwingine ugonjwa unatibiwa sawa sawa na unahakikisha mtu unaondoka, lakini baada ya muda unajirudia tena. Hayo magonjwa mtu aina hiyo anabidi awe mwangalifu, kwa sababu inawezekana kabisa kuna nguvu ya giza ambayo inasimama nyuma ya yale magonjwa. Lakini wakati mwingine sio kujirudia tu, ni kuhama kutoka eneo moja la mwili kwenda eneo lingine la mwili. Labda ilikuwa hapa mguuni,
kuna kitu fulani kinatoka baadaye kinapona, kinatibiwa, kinapona, baadaye kinakuja kutokea kwenye mkono, kitu kile kile kinatokea sehemu nyingine. Maana yake ile nguvu, pamoja na kwamba inatibiwa, lakini ile spirit haiondoki, ile roho iliyo nyuma ya ule ugonjwa haiondoki. Kwao roho haiwezi kutibiwa tu kikawaida, roho lazima ishughulikiwe na maombi. Jambo, mambo ya kiroho yanashughulikiwa kiroho. Kwao pamoja na kwamba linatibiwa, lakini na ama hapa linahamia hapa, linahamia hapa. Maanake hizo, hiyo ni dalili nyingine ya ugonjwa ambao inawezekana kuna nguvu ya giza nyuma yake. Lakini pia magonjwa yanayojitokeza wakati mtu anataka kufanya jambo muhimu. Yaani kuna watu kila akitaka kufanya jambo muhimu katika maisha, kuna ugonjwa unatokea. Akitaka kufanya mitihani ataugua. Akitaka, akiwa anaitwa kwenye interview anaumwa. Akiwa anataka kufanya jambo zuri, labda amepanga maombi yake ya siku kadhaa, kabla yale maombi yanaumwa. Yaani kila anapotaka kufanya jambo zuri, kuna gonjwa linatokea. Lile gonjwa ni adui anasababisha ili kuzuia hatima ya yule mtu, ili kuzuia hatima ya yule mtu. Lakini pia magonjwa mengine ya kipepo ni yale yanayotokea wakati mtu anataka kupata mafanikio fulani au anapopata pesa. Yaani ukipata tu hela, ugonjwa unatokea, zikiisha ugonjwa unaondoka. Ukipata hela, ugonjwa unatokea, zikiisha ugonjwa unaondoka. Hiyo pia ni dalili mojawapo ya ugonjwa ambao unaweza ukawa kabisa ni ugonjwa wa kipepo, kama huyu mama ugonjwa uliokuwa unamtesa. Lakini pia ni ugonjwa unaohama kizazi mpaka kizazi, hata kama kuna maelezo yoyote. Lakini kikawaida ugonjwa kutoka kizazi kwenda kizazi sio kitu cha kawaida. Kuna kesi nimekutana nayo, mtu alikuwa bibi yake anaumwa ugonjwa fulani, bibi yani bibi ya mama yake alikuwa anaumwa ugonjwa fulani, alafu siku amekufa bibi ya mama yake, baada ya siku kadhaa bibi yake akaanza kuumwa huo ugonjwa. Na siku amekufa bibi wa bibi yake, ilipita siku tatu mama yake tena na huyo mtu akaanza kuumwa ugonjwa ule ule, na yote yanatokea mara tu baada ya huyu mmoja kufa. Maana yake lile pepo linahama kutoka kwa mtu mmoja linahamia kwa mtu mwingine. Najua hivi vitu vinaweza vikawa vigeni, lakini ni vitu ambavyo viko na tunakutana navyo mara kwa mara. Lakini mwisho wa siku, kila ugonjwa asili yake ni adui, asili yake ni adui. Kila ugonjwa asili yake ni adui. Mungu sio mwasifu wa magonjwa, shetani ndio mwasifu wa magonjwa, kwa sababu kabla ya magonjwa, kabla ya dhambi hakukuwa na ugonjwa. Shetani alipoingiza dhambi ndipo magonjwa yakatokea. Kwa mwisho wa siku, kila ugonjwa asili yake ni shetani. Kwa hili jambo la kwanza, hili jambo la kwanza ambalo nitaka tulione ni kwamba chanzo cha ugonjwa au chanzo cha udhaifu wa huyu mama, udhaifu wa huyu mama chanzo chake ilikuwa ni nguvu za giza, ni pepo ambaye alikuwa anaitwa pepo dhaifu. Kwa kuna mapepo dhaifu, kuna mapepo ya ulemavu. Ule pepo likitoka la ulemavu, yule mtu anaweza kutembea. Na kuna mapepo aina mbalimbali ambayo yanasimamia magonjwa aina mbalimbali. Jambo la pili ambalo tunaweza kujifunza kwa kutoka kwa huyu mama, kutoka kwenye huu mfano ambao Yesu anaosema, ni kilichomsukuma Yesu kumfungua huyu mama na namna alivyomfungua huyu mama. Nini kilimsukuma Yesu? Hiki kinadhihirisha mapenzi ya Yesu kuponya, lakini pia na namna alivyomfungua pia inadhihirisha mapenzi ya Yesu kuponya. Sasa angalia, tuangalie kwanza namna ilivyotokea, nini kilichomsukuma Yesu kumfungua huyu mama. Ule mstari tuliosoma kwenye Luka 13 mstari wa 12 anasema, Yesu alipomwona alimwita akamwambia, mama umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono juu yake, naye akanyosha akanyoka, mara hiyo akamtukuza Mungu. Biblia isemi huyu mwanamke alimuomba Yesu au alimuita Yesu ili Yesu amponye. Hapana, Biblia inasema Yesu alipomwona akamwita na akaanza kumtangazia kufunguliwa kwake. Kwa sio huyu mwanamke alikuja kwa Yesu anamwomba Yesu amponye, lakini Yesu mwenyewe alipomuona tu ndipo akamwita na kumponya. Sasa hiki inanifanya nijiulize, ni nini kilimsukuma Yesu kumuona mgonjwa na kumuita kumponya? Yaani si kitu cha kawaida. Na mazingira aliyomponyea kwa kweli pia yakuwa mazingira mazuri, kama mifano ile tuliyosoma kwenye sehemu ya pili ya fundisho hili. Lakini nini kilimsukuma? Biblia inasema kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 18, Luka sura ya 4 mstari wa 18 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema,
amenituma kuwatangazia wafungwa uhuru wao. Nachotaka uone hapa ni kuwatangazia wafungwa uhuru wao na vipofu kupata kuona tena, alafu anasema tena kuacha huru waliosetwa. Haya maneno ni Yesu ambaye aliyasema mwanzo kabisa, kabla hajaanza kuponya, kabla hajaanza kuhubiri. Biblia inasema Yesu alipofikisha miaka 30 akaenda akabatizwa, akaongozwa na Roho kwenda nyikani. Alipokuwa kule nyikani akiwa amefunga siku 40, aliposhuka na nguvu ya Mungu, akiwa amejaa nguvu ya Mungu, ndipo akachukua chuo cha nabii Isaya, akaanza kusema haya maneno, akasema Roho Bwana yuko juu yangu. Alafu moja ya kitu ambacho akasema, amenipaka mafuta kutangaza, kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Maana yake nini? Maana yake kusudi la Yesu mojawapo duniani ilikuwa ni kufungua waliofungwa. Kwa hiyo kwa nini Yesu, nini kilimsukuma Yesu kuponya, kumponya huyu mama? Ni kwa sababu ya kusudi alilokuwa nalo ndani yake. Ndani yake alikuwa anajua kabisa nimeitwa kuponya. Kwa hiyo alipokutana na hii kesi, alijua hii ni kesi yangu. Ni kama mtu ambaye ni daktari, akutana na mgonjwa, ndio kazi yake, ataanza kuaddress yule mgonjwa. Tena daktari ambaye kabisa ana wito, wakati mwingine atatumia nafasi yoyote kumsaidia mgonjwa, hata kama sio official, sio kwamba ni hospitali. Akipata fursa ya kumsaidia mgonjwa atamsaidia, na ndicho kilichokuwa kinatokea hapa. Kilichomsukuma Yesu kufanya alichofanya ni lile kusudi alilokuja kulifanya duniani, ambayo Roho Mtakatifu alikuwa amempaka mafuta kwa hilo kusudi. Alikuwa amempaka mafuta kufungua wafungwa, kuponya magonjwa. Kwa namba moja, ni nini kilimsukuma Yesu kumponya huyu mama? Ni kusudi alilobeba duniani. Biblia inasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa, ili avivunje kazi za ibilisi. Kwa Yesu alidhihirishwa, alikuja duniani kuvunja kazi za ibilisi, na alipomuona yule mama alijua hii ni kazi ya ibilisi, na akaanza kuishughulikia, akaanza kuivunja. Biblia inasema mwivi aji ila aibe na kuua na kuharibu, na kuchinja na kuharibu, lakini mimi nilikuja, yani Yesu nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kwa kusudi pekee, kusudi kuu la Yesu kuja duniani ni kusababisha uzima na uzima tele kwenye maisha yetu. Hiyo ni Yohana 10:10. Na ile Yohana ile ya kwanza tuliyosoma ya mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje kazi za ibilisi ni Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8. Unajua, kama unafahamu Mungu amekuumba kufanya nini duniani, kama unafahamu, yani ninajua kabisa mimi niko duniani kwa ajili ya kufanya kitu fulani, siku nikikutana na hicho kitu ambacho natakiwa kukifanya, sihitaji kusikia sauti nyingine yoyote ili niende kukifanya, kwa sababu najua niko duniani kwa ajili ya kufanya kitu fulani, na nimekutana na hicho kitu ambacho natakiwa kukifanya. Sihitaji sauti ya Mungu mpya ya kuniambia nifanye hicho kitu, kwa sababu Mungu tayari ameshakiweka ndani yangu. Na ndicho kilitokea kwa Yesu. Yesu hakusikia sauti nyingine yoyote mpya, alikuwa yuko kwa ajili ya hiyo kazi na akaanza kuifanya. Kwa sababu wakati mwingine tumeshindwa kuwajibika kwa kisingizio cha kwamba ninasubiri Mungu aniambie vitu ambavyo tayari tunajua kabisa viko clear, tunatakiwa tufanye. Kwa mfano, mtu labda kuambia watu habari za Yesu, unahitaji sauti ya Mungu ili uambie watu habari za Yesu. Kila mtu aliyeokoka anapaswa kuambia watu wengine habari za Yesu bila kusikia sauti yoyote. Kama huyo mtu si sahihi, basi Roho Mtakatifu atakuzuia usimwambie huyo mtu. Lakini usije ukakaa unasubiri kuacha kuambia watu habari za Yesu kwa sababu unasubiri sauti fulani ya special ili uanze kuambia. Na ndicho kilitokea hapo kwa Yesu. Tayari alikuwa nalo kusudi amebeba ndani yake. Alipomwona mgonjwa akaanza kumwaddress. Mimi ninaamini kila mtu aliyokoka na nguvu ya Mungu ndani yake, na tunapokutana na wagonjwa, tukiona fursa ya kuwasaidia wagonjwa, tunapaswa kuwaombea pia. Ndio maana ni vizuri hata ukainitiate mwenyewe tu, ukaanza kwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuombea wagonjwa, kwa sababu ndicho Bwana wetu Yesu alikuwa anafanya. Alipokuwa anakutana na kesi za wagonjwa, alikuwa anaziaddress. Kwa hiyo nini kilimsukuma? Ni kwa sababu ya kazi nzuri alikuwa amekuja kuifanya, kile alichobeba. Lakini jambo la pili, ile ambalo lilimsukuma Bwana Yesu kuponya, lilimsukuma kumponya huyu mama, ni huruma ya Mungu iliyokuwa ndani yake. Sasa ukiacha kesi hii, kuna kesi nyingi ambazo Yesu alikuwa anaponya. Biblia inasema Yesu akawahurumia akawaponya, Yesu akamhurumia akamponya. Huruma ya Mungu huwa inakuja na majibu. Huruma ya kibinadamu ni hali ya kuona tu kwamba namhurumia lakini hakuna majibu, lakini huruma ya Mungu inakuja na jibu. Ndio maana ukifuatilia, kila mahali Yesu alipowahurumia aliponya,
alihurumia akaponya, akahurumia akaponya, alikuwa akihurumia anawalisha. Maanake huruma ya Mungu inakuja na majibu. Kwa huruma ya Mungu ndani ya Yesu ndio ilibeba jibu la uponyaji la huyu mama. Biblia inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Maanake kwenye huruma ya Mungu kuna kututoa kwenye maangamizi. Kwenye huruma ya Mungu kuna kutuponya. Kwenye huruma ya Mungu kuna kutulisha. Kwenye huruma ya Mungu kuna kutulinda. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake ni hazikomi. Biblia inasema ni mpya kila siku asubuhi. Kwa sababu ya pili ambayo ilimponya, ilifanya Yesu amponye huyu mama, ni huruma ya Mungu ndani ya Yesu. Sasa hapo nilikuwa naelezea, kwa sababu hapa tunachoangalia hii jambo la pili ambayo nimesema tunajifunza kwenye hii habari, ni kitu gani kilimchukuma Yesu, kuponya, kumfungua huyu mama, na jinsi ambavyo alimfungua. Kwa hiyo nilikuwa naelezea nini kilimsukuma Yesu kumfungua huyu mama. Nataka nieleze kwa kifupi ni namna gani Yesu alimfungua huyu mama. Yesu alimfunguaje huyu mama? Ukisoma mstari wa 12 kwenye ile Luka 13 tuliokuwa tunasoma, anasema Yesu alipomwona alimuita. Yesu alipomwona alimuita. Naelezea namna alivyomfungua. Alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Alafu kingine alichofanya, akaweka mikono juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Jambo ambalo lilitokea, Yesu kwanza namna alivyomfungua, kwanza alimuita yule mama. Kwa kitendo cha kumuita kinadhihirisha kwamba hii tangazo ambalo ninaenda kulifanya ni specific, ni maalum kwa ajili yake, sio la wote. Maana yake nini? Maana yake huu uponyaji ulikuwa una lengo, ulikuwa umeelekezwa. Hii inatufundisha nini? Uponyaji mara nyingine hautokeaji tu automatic, ni makusudi kabisa. Yaani Yesu akamuita mama, alafu akamuelezea, akamwambia umefunguliwa tatizo lako. Maana yake kwamba ninaelekeza upo, walikuwepo watu wengi pale, na angeweza kusema mwanamke, wanawake mmefunguliwa, au mwanamke mmefunguliwa. Sasa kulikuwa na wengi, inawezekana na wengine walikuwepo wagonjwa, lakini alimwaddress huyu kwa maana ya kwamba alikuwa anataka uponyaji uelekee mahali fulani. Kwa hata tunapowahudumia watu lazima tuwe specific, wakati mwingine kuelekeza ile kitu ambacho tunakitoa kwa mtu au kwa watu aina fulani. Tusiseme tu jumla, tufanye kabisa iwe mahususi. Na hiki kilitokea kwa sababu gani? Lile tangazo lilikuwa linamuelekea yule mama, na alikuwa tu, sio ni kama vile mshale ambao unaelekea sehemu fulani. Yaani sio mshale unaorushwa tu vyovyote. Ulikuwa huu ni mshale unaorushwa kuelekea kwa sehemu fulani. Uponyaji unarushwa kuelekea sehemu fulani, na ndio maana ya kumuita kwanza kabla ya kutangaza vinginevyo angeweza kutangaza. Maana yake ni kwamba ilikuwa inaonyesha lengo la tangazo ni kumhusu huyu mama na udhaifu wake. Lakini jambo lingine, Biblia inasema akamtangazia kabla hata hajamponya, akamtangazia kuwa amefunguliwa katika udhaifu wake, na akatangaza kwa ujasiri kabla hata huyu mama hajafunguliwa. Maana yake ni nini? Hii inaonyesha imani ambayo ilikuwa inaachiliwa. Kama ulifuatilia sehemu ya pili ya uponyaji, moja njia ambayo uponyaji unapita ni kwa njia ya imani, Maanake Yesu akutangaza tu kutoka kichwani, akutangaza tu kitu chochote, alikuwa anaongea kitu ambacho alikuwa na imani nacho. Biblia inasema ayatajayo yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Imani inataja vitu visivyokuwepo kana kwamba vimekuwepo, inataja vitu ambavyo havikuwepo kana kwamba vimekuwepo. Kwa hiyo uhitaji kuona kwanza uzima ndipo utangaze uzima. Hata katikati ya changamoto, katikati ya ugonjwa, unaweza kwa imani ukaanza kutangaza uponyaji. Ndicho Yesu alichokuwa anafanya, alikuwa anatangaza kwa imani, alikuwa anatufundisha kwamba mambo ya uponyaji ni kwa imani, uponyaji wa kimungu ni kwa imani. Ndio maana akaanza kutangaza umefunguliwa, hajasema hata utafunguliwa, akasema, Yesu akamuita akamwambia, mama, umefunguliwa. Maanake jambo ambalo limeshafanyika, lakini huyu mama alikuwa bado ni mgonjwa, alikuwa bado hajafunguliwa, lakini Yesu anatangaza umefunguliwa katika udhaifu wako, alafu ndipo akaweka mikono. Kwa hiyo kutangaza ilikuwa ni ishara ya imani, na Biblia inasema Roho wa Bwana amenipaka mafuta kuwatangazia wafungwa
habari za kufunguliwa kwao. Ndio maana akasema umefunguliwa, akamtangazia umefunguliwa, akidhihirisha imani ya kumfungua. Kwa mambo ya uponyaji ni kwa imani, tunapona kwa imani. Imani ndio jambo la kwanza. Unajua kuna watu wameweka misingi kwenye kwenye maji, misingi kwenye mafuta. Sasa kimsingi, msingi wetu namba moja ni kuamini kazi ya Yesu msalabani. Sitaki kuongelea upande huo, lakini hasa msingi wetu ni kuamini kazi ya Yesu msalabani. Alafu kwa imani unapona, hata kama hakuna chochote, nguvu ya Mungu inaweza ikaponya kabisa. Biblia inasema Yesu akatangaza, kitendo cha kutangaza, alikuwa anajua nini kitatokea, na alitangaza ni kama jambo lililokamilika. Anasema umefunguliwa, sio utafunguliwa, umefunguliwa. Ninaamini hata sisi pia tunapaswa kufanya hivyo. Unapaswa kuanza kutangaza kufunguliwa kwako, hata kama ulikuwa bado unasikia maumivu. Kwa hata kama kuna mtu anasikiliza unasikia maumivu, anza kujitangazia kufunguliwa. Usisubiri hadi umefunguliwa ndio uanze kusema umefunguliwa. Jitangazie umefunguliwa kwa kazi nzuri aliyoifanya Yesu msalabani. Anza kutangaza umefunguliwa, na ninaamini hata unaposikiza haya maneno, haya maneno ni kama tangazo. Na mimi leo ninatangaza kufunguliwa kwa kila mtu ambaye sauti hii inafika kwake, kila mtu ambaye sauti hii inafika kwake, nami ninatangaza amefunguliwa katika hicho kifungo, akiamini haya maneno. Kwa hata wewe mwenyewe anza kutangaza, jitangazie uzima, yataje mambo ambayo hayapo kana kwamba yamekuwepo, na hiyo ndio inaitwa imani. Anza kutangaza kwa kupigwa kwake mimi nimepona, kwa kupigwa kwake mimi ni mzima. Usikumbatie ugonjwa. Unajua kuna watu wako mafundi sana kuelezea magonjwa yao, yaani kila mtu ataeleza, mwingine hata anayemweleza amsaidii chochote. Basi ukikutana na daktari ndio umweleze ugonjwa wako, lakini sio ugonjwa unakuwa matangazo. Kuna watu akianza tu kusikia dalili, basi ameshaanza, anakunja na uso, anaiweka kigonjwa, anajipiga picha hapo, anaanza kuweka kwenye posti hizo, na sasa hivi ndio kuna mitandao ya kijamii, anaanza kuweka jamani maombi yenu, anatuma Facebook, anatuma WhatsApp, anatuma sijui kwenye startup maombi yenu. Kimsingi sio maombi yenu, yeye anatangaza, jamani mimi ni mgonjwa, anataka watu wamuonee huruma, waanze kumpa pole na nini. Mimi nafikiri huko ni kuentertain magonjwa. Anza kutangaza mzima, yani kama unasikia dalili ndio unajipiga picha umechangamka, afu unasema mimi ni mzima, Yesu ameniponya, mimi ni mzima, kwa kupigwa kwake Yesu nimepona, sipaswi kuwa mgonjwa. Tangaza uzima, usitangaze udhaifu. Usikumbatie udhaifu, kumbatia uzima, ndicho Yesu alikuwa anatufundisha. Yesu akaanza kutangaza uzima wakati huyu mama bado amepinda, bado mgongo umepinda, bado mwili ni mdhaifu, lakini Yesu anamwambia, mama, umefunguliwa ukatika udhaifu wako. Baada ya kutangaza, jambo lingine hapa tunaangalia ni namna gani Yesu alimponya huyu mama. Baada ya kutangaza, jambo lingine lililotokea ni kwamba Yesu akaweka mikono juu yake. Baada ya kutangaza, ndipo akaweka mikono juu yake, na yule mama mara hiyo akafunguliwa akapona. Kuweka mikono juu yake, unajua Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Ukifuatilia maandiko, hii mambo ya kuwekea mikono utaona inaanza kwenye Agano la Kale, na inaanza wakati ambapo sadaka mbalimbali zilikuwa zinataka zitolewe. Kabla ya kutoa wale sadaka, labda kwa mfano mtu ametenda dhambi, au tuseme mfano kuhani alipokuwa anawekwa wakfu, alikuwa kabla ya kuwekwa wakfu lazima sadaka fulani ichinjwe, kondoo ichinjwe, na yule kondoo ili amwakilishe kuhani, ilikuwa ni lazima yule kuhani aweke mkono juu ya yule kondoo. Wakati anaweka mkono juu ya yule kondoo, ile ni kama vile roho ya yule kuhani ilikuwa inahamia kwa yule kondoo, na kama kulikuwa na dhambi zozote za yule kuhani zilikuwa zinahamia kwa yule kondoo. Kwa kuwekea mikono ni njia ambayo Mungu alikuwa ameweka kuhamisha uto au nguvu kutoka kwa kuhani kupeleka kwa mnyama. Alafu baada ya kuhani kuwekea mkono yule kondoo, baadaye yule kondoo alikuwa anachinjwa, alafu anachomwa, anaunguzwa, anateketezwa. Wakati anateketezwa, Biblia inasema baada ya kuwa kuhani ameshaweka mkono kwenye ile kondoo, wakati yule kondoo anateketezwa, Mungu alikuwa anaona kuhani ndio anateketezwa. Yaani Mungu alikuwa anamchukulia kondoo kwa niaba ya kuhani. Kwa badala ya kuhani kuteketezwa, alikuwa anaweka mkono juu ya kondoo, alafu kondoo anateketezwa. Biblia inasema ile moshi ukipanda juu kwenda mbele za Mungu, Mungu anakuwa amepokea sadaka, amempokea yule kuhani, amemkubali yule kuhani.
na ndipo hii mambo ya kuweke, ndio habari za kuwekea mikono zilianzia hapo. Baadaye tunaona hata Yoshua, Musa wakati anahamisha roho yake kuhamia kwa Yoshua, anataka nguvu alizonazo zihamie kwa Yoshua, alimwekea mikono, akamwekea mikono na sehemu ya roho yake ikahamia kwa Yoshua. Kwao kuweka mikono maana yake ni kwamba nguvu inatoka ndani yangu inahamia kwa mtu mwingine. Na tunaona pia Yesu wakati anawaambia wanafunzi wake, anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Maana yake ni nini? Maana yake nguvu ya Mungu iliyo ndani ya roho zenu, unapoweka mkono juu ya mgonjwa, nguvu ya Mungu iliyo ndani yako inahama kutoka kwako, inahamia kwa huyu mgonjwa. Sio tu kasheria ambako hakana maana yoyote, ni ishara ya kwamba ninahamisha nguvu, ninafanya transfer ya nguvu kutoka ndani yangu kwenda kwa yule mgonjwa. Ndio maana wakati mwingine mtu unamgusa anaweza akaanguka. Sasa si haimaanishi tu kwa akianguka ndio nguvu ya Mungu imehamia kwake. Mara nyingine anaweza akaanguka, mara nyingine asianguke, lakini unapoweka mkono kwa imani, maana yake unahamisha nguvu ya Mungu kutoka ndani ya roho yako ambako kuna Roho Mtakatifu, inahamia kwa yule mgonjwa. Na ndicho Yesu alichofanya. Yesu Biblia inasema akaweka mikono juu yake. Maana yake alipoweka mkono ni kama umeme uliounganishwa, ni kama switch inayounganishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inaruhusu flow ya umeme kutoka upande mmoja kuhamia upande wa pili, na ndivyo inavyotokea. Yesu alipoweka mkono, nguvu ya Mungu ndani yake ikatoka, ikapita kwenye mkono wake, ikaingia kwenye upande wa pili. Ndio maana hata neno la Mungu linatuonya tusiwe wepesi kuweka mikono na tusiwe wepesi kuwekewa mikono, kwa sababu kuna transfer ya roho, kuna uhamisho wa roho unapita, kuna impartation inatokea. Uhamisho wa roho inaweza kutokea kutoka kwa mkono kwa mtu mmoja kwenda mwingine kwa njia ya kuwekewa mikono. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yesu akaweka mikono juu ya yule mtu, ni kwamba nguvu ya Mungu ilitoka ndani ya Yesu ikahamia kwa yule mwanamke, ikahamia kwa yule mwanamke. Alafu ile nguvu iliyochofanya ikafukuza ile pepo. Biblia inasema hivi. Kwa mistari tuliyosoma, akaweka mikono juu yake naye akanyoka mara hiyo akamtukuza Mungu. Sasa kuna kitu kingine ambacho hapa nataka utukione, nikiseme kidogo. Biblia inasema Yesu alipoweka mikono, yule mama akanyooka akamtukuza Mungu. Lakini maandiko yanathibitisha kwamba huyu mama kilichokuwa kimemkunja ni pepo. Maanake alipoweka mikono huyu mama kunyooka, maanake yule pepo aliondoka, huyu mama ndipo akanyooka. Kwa maanake huyu pepo aliondoka kimya kimya. Kwa kila mara, sio lazima kila pepo ipige kelele na kuondoka. Huyu mama alikuwa ugonjwa umesababishwa na pepo, lakini pepo liliondoka bila kupiga kelele. Kuna kesi zingine tulizozisoma, zile mapepo yalimbwaga chini akapiga kelele akatoka. Lakini kwa kesi hii Biblia inasema alipoweka mikono yule mama akanyooka. Maana yake alipoweka mikono zile pepo likaondoka kimya kimya. Hii inadhihirisha kwamba sio mapepo yote yanapiga kelele, kwa sababu kuna watu wanafikiri kama ni pepo lazima lipige kelele. Wakati mwingine kuna mapepo aina nyingine yanatoka kimya kimya, na hasa mapepo ya magonjwa mara nyingine yanatokaga kimya kimya, japo yako mengine yanapiga kelele, lakini mengine yanatoka kimya kimya. Ndio maana Yesu alipoweka tu mkono huyu mama akanyoka akawa mzima, manake ile nguvu iliyokuwa inasababisha ugonjwa ikamtoka, lile pepo likamtoka na lilitoka kimya kimya, na huyu mtu akafunguliwa. Hilo ni jambo la pili ambalo nilikuwa nataka tuliangalie, namna ambavyo Yesu alimfungua huyu mama na nini kilimsukuma Yesu kumfungua huyu mama. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, nimesema kwenye huu mfano kuna mambo manne ya ambayo tunapaswa kujifunza, ya muhimu sana. Mambo manne ambayo tunapaswa kujifunza. Jambo la tatu ambalo tunajifunza kwenye mfano huu, ambayo linadhihirisha mapenzi ya Mungu kuponya, ni kwamba magonjwa na vifungo havimtukuzi Mungu. Magonjwa na vifungo havimtukuzi Mungu. Na hapa nitajibu maswali ambayo yamekuwa wakati mwingine yanasumbua kwenye eneo hili la uponyaji. Magonjwa na vifungo havimtukuzi Mungu. Biblia inasema kwenye mstari ule tuliosoma, mstari wa 13, Luka 13 mstari wa 13. Biblia inasema akaweka mikono yake juu yake, yani juu ya yule mwanamke, naye akanyooka mara moja, maanake yule mwanamke akawa mzima. Alafu Biblia inasema mara huyo mwanamke akamtukuza Mungu. Huyu mwanamke atuoni chochote kuanzia mwanzo wa huu mchakato, atuoni ameongelewa chochote, atuoni chochote anafanya kwake, upande wake. Tunaona tu upande wa Yesu, pamoja na kwamba anamhudumia yeye, lakini atuoni upande wake. Kitu pekee ambacho tunaona cha kwanza huyu mwanamke anafanya,
ni baada tu ya kufunguliwa, huyu mama anamtukuza Mungu. Huyu mama akuambiwa na mtu amtukuze Mungu. Iko wazi kabisa. Hakuna mtu alimwambia Yesu akumwambia kwamba sasa umepona mtukuze Mungu. Akumwambiwa na mtu yote amtukuze Mungu. Lakini uhuru alioupokea ukamsababisha kumtukuza Mungu. Hapa kuna jambo kubwa sana ambalo tunaweza kujifunza. Kuna hii kitu inaeleza kitu kikubwa sana. Sema akaweka mikono juu yake naye akanyooka mara akamtukuza Mungu. Mara tu baada ya kupona automatically akaanza kumtukuza Mungu bila kuambiwa na mtu. Ule uhuru aliopokea automatically ukasababisha huyu mwanamke akaanza kumtukuza Mungu. Kwa hiyo kumtukuza Mungu ulikuwa ni mwitikio wa roho ya yule mama kwa kile ambacho Mungu alikuwa amemtendea. Kumtukuza Mungu ni mwitikio wa roho yake. Unajua kuna vitu ambavyo vinakutokea, sio kwamba umepanga. Huyu mama hakuwa amepanga. Hatuoni yani kwa maelezo haya, hatuoni kama mama huyu amepanga nikipona nitamtukuza Mungu kwa kesi hii. Japo mtu anaweza akawa anasema nikipona nitamtukuza Mungu. Hilo jambo ni sawa kabisa. Lakini kwa kesi hii ni kama vile roho yake ghafla ilianza kuitikia. Unajua kuna kitu ambacho unaweza ukatendewa, na ukiona ukiangalia hapa huyu mama hakuwa ameomba kuponywa. Kwa sio kitu alikuwa anakifikiria kwa wakati huo. Lakini immediately akaitikia, manake hakukuwa na maandalizi yoyote ya kumtukuza Mungu. Manake roho yake ilirespond automatically kwenye uponyaji. Sasa hapa hii inaeleza kitu. Unajua kuna namna ambavyo roho zetu zinaitikia. Alafu vile inavyoitikia vinadhihirisha ni nature ya roho zetu. Kwa mfano ukitendewa jambo jema, automatically utaitikia kwa shukrani. Yaani namna from nowhere utajikuta umeshaanza kushukuru juu ya lile jambo. Maana yake kiasili roho yako imeumbwa kushukuru linapokuja jambo jema. Sasa ndicho kilichotokea kwa huyu mtu mama. Anasema kwa huyu mama anasema kumtukuza Mungu kulikuwa ni mwitikio wa roho yake kwa kile Mungu alichomfanyia. Kwa kumtukuza ilikuwa Mungu ilikuwa tunaweza kusema ni response, ni natural response. Kwa by nature huyu mama akamtukuza Mungu katika kupona. Lakini hatuoni mama huyu akimtukuza Mungu wakati akiwa mgonjwa. Maana yake magonjwa hayamtukuzi Mungu. Kwa asili magonjwa hayamtukuzi Mungu. Hii inadhihirisha nini kingine? Inadhihirisha kwamba mwanadamu hakuumbiwa kifungo, hakuumbiwa magonjwa. Kwa sababu ingekuwa ni magonjwa tumeumbiwa, yani magonjwa ni sehemu ambayo Mungu ametuumbia, tungekuwa tunamtukuza Mungu katika magonjwa. Lakini huyu mama hakuna mahali alipomtukuza mpaka alipopona. Roho yake ikaitikia, roho yake ikaitikia kwa asili bila hata yeye kujipanga kuanza kumtukuza Mungu. Ndio maana haiwezekani, kwa sababu hatukuumbiwa magonjwa, hatukuumbiwa vifungo, ndio maana haiwezekani kumtukuza Mungu naturally. Ikawa mwitikio wa kifungo au mwitikio wa ugonjwa fulani au mateso. Ninachotaka kueleza, nafikiri mtanielewa tu vizuri. Haiwezekani roho ya mwanadamu ikaitikia tu ikawa ni jambo ni response, ni mwitikio wa nature wa asili kuanza kumtukuza Mungu kutokana na ugonjwa. Haiwezekani. Lakini ni wazi kabisa ni mwitikio wa roho ya mwanadamu wa asili kuanza kumtukuza Mungu kutokana na uzima na afya. Ninachomaanisha ni nini? Haiwezekani mtu ambaye alikuwa ni mzima wa afya, uko na afya yako nzuri, afu ghafla huyo mtu akapata ugonjwa wa kuparalyze, akapata stroke, alafu imempiga tu stroke akaanza kumtukuza Mungu. Haiwezekani, hicho kitu hakiwezi kutokea. Kwa sababu gani? Asili ya roho ya mwanadamu haijaumbiwa magonjwa. Ndio maana haiwezekani kwa asili yake tu akaanza kumtukuza Mungu kwa kupata ugonjwa fulani, akapata stroke au akapata ugonjwa mwingine wote, alafu unaanza kunashangaa tu mtu alikuwa mzima afa anaanza kusikia kichwa kinauma, anaanza kushangaa eh, namshukuru Mungu kichwa kimeanza kuuma. Haiwezekani. Lakini akipona ghafla utashangaa eh, namshukuru Mungu, namtukuza Mungu, kichwa kilikuwa kinauma kimepona. Hii inaeleza kwamba asili yetu Mungu hakukusudia magonjwa, na pia inaeleza kwamba magonjwa hayamtukuzi Mungu. Ndio maana hatuwezi kumtukuza Mungu katika magonjwa. Lakini mtu akifunguliwa ghafla anaanza kumtukuza Mungu. Ndio maana hii maana yake ni kwamba magonjwa hayamtukuzi Mungu, lakini Mungu anatukuzwa katika uzima. Mungu anatukuzwa katika uzima. Sasa hii inaweza ikaibua swali kwa wale wasomaji wa Biblia. Kuna mahali ambapo Yesu aliitwa kwenda kumponya mtu anaitwa Lazaro, na alivyoitwa kwenda kumponya akachelewa. Alafu alivyochelewa, baadaye wakati wanamnanii wanamwambia, wakati anaongea na wanafunzi wake akawaambia ugonjwa huu si wa mauti,
bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukisoma Yohana 11 mstari wa 4 utaona hicho kitu. Ugonjwa huu si wa mauti, anasema naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Soma Yohana 11:4, neno la Mungu linasema hivyo. Sasa hii kitu imekuwa inaleta wakati mwingine mkanganyo kidogo. Watu wengi wanasema, oh, mimi ugonjwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, yaani naumwa hivi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ili andiko aliposema Yesu ugonjwa huu si wa mauti bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe. Ukifuatilia kwa makini, wakati Lazaro anaumwa hakukuwa na utukufu wa Mungu pale. Mungu alikuwa atukuzwe. Wakati Lazaro amekufa, Mungu alikuwa atukuzwe. Wakati Lazaro ameanza amezikwa, Mungu alikuwa hajatukuzwa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, Mungu hajatukuzwa. Siku ya nne, Mungu hajatukuzwa. Mungu alianza kutukuzwa mara tu baada ya Lazaro kufufuliwa. Kwa utukufu wa Mungu haukuwa kwa kifo, kwa kufa kwa Lazaro. Mungu alianza kutukuzwa wakati wa uponyaji. Sasa hata kama unasema ugonjwa huo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu utaonekana wakati wa kupona, wakati wa uponyaji. Ndio maana ni muhimu sasa, kama kweli ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, maana yake tufocus basi kwenye uponyaji ili Mungu akuponye, atukuzwe. Tusiangalie kukumbatia ugonjwa eti kwamba ugonjwa huu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ugonjwa huu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hiyo itakuwa haijakaa sawa sawa. Tuanze kung'ang'ania uponyaji wa Mungu ili upone, Mungu atukuzwe. Tuanze kumwamini Mungu kwa ajili ya uponyaji ili upone, Mungu atukuzwe. Kwa hiyo Mungu anaposema ugonjwa huu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ni wakati wa ule ugonjwa kupona, na ndicho huyu mama kilichotokea kwake. Ugonjwa ule tunaweza kusema ulikuwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini ule utukufu wa Mungu, kumtukuza Mungu, kulitokea muda gani? Kulitokea muda ambapo yule mama alikuwa anapona, yule mama ambapo alikuwa anapona, na sio wakati yule mama akiwa bado amepinda na lile pepo linamshambulia, linamtesa ndani ya mwili wake, namtesa ndani ya mwili wake. Sasa kwa sababu ya muda, nataka tu nieleze kwa kifupi kile ambacho tutaendelea nacho, alafu nitakuja tena kwenye kipindi kinachofuata, nitaeleza kwa urefu, kwa sababu sasa hivi sitaweza kuwa na muda wote huo. Lakini ambacho kingine ambacho nataka nikieleze, ambacho nitaanza nacho kwenye kipindi kinachofuata, ambacho ni jambo la nne, na tutaendelea pia jambo la tano, na sehemu ya tutamalizia jambo la nne kwenye topic hii, lakini tutaanza sehemu ya nyingine ya nne ya mapenzi ya Mungu kuponya, ambapo tutaangalia Mungu, mapenzi yake kuponya ni kuondoa ugonjwa wote, sio kubakiza ugonjwa, ni kuondoa ugonjwa wote. Kwa nitaendelea malizia hiki, afu nitaanza kipengee kingine. Lakini jambo la nne ambalo nalieleza kwa kifupi sana ni mtazamo wa Yesu kwa magonjwa na vifungo, ambalo ndio nitalieleza kwa kirefu kidogo tutakapokuwa na kipindi kijacho. Mtazamo wa Yesu kwa magonjwa na vifungo. Sasa kwa sababu ya muda umeenda, nafikiri nisiendelee sana. Nataka nipate muda mzuri wa kuomba kwa wagonjwa, kuomba kwa ajili ya wagonjwa na wale ambao wana vifungo mbalimbali. Hata kama mtu ana vifungo vya nguvu za giza, ana mapepo, hata kama kuna dalili zozote zile ambazo nimesema za magonjwa yanayotokana na magonjwa ya kipepo, nataka tuombe kwa ajili ya watu wa aina hiyo. Kwa kama kuna mtu wa aina hiyo, asogee karibu na tuamini kwa pamoja. Kabla sijaomba kwa ajili hiyo, unajua nimekuwa nasema Yesu alishughulika na dhambi, akashughulika na magonjwa, na kusudi la namba moja la Yesu ni kutuokoa kwenye dhambi zetu, lakini kusudi lingine ni kutuponya na miili yetu. Kwa hiyo si sahihi sana kung'ang'ania uponyaji tu wakati unasahau uponyaji wa roho. Roho ndio muhimu. Biblia inasema itamfaidia mtu nini akipata ulimwengu wote akakosa uzima wa milele? Roho yako ndio itasababisha uzima wa milele. Hata Lazaro alifufuliwa, lakini mwisho wa siku Lazaro alikufa. Kwa maana yake roho ya Lazaro itakiwa iwe na uzima wa milele, na uzima wa milele unapatikana kwa kumpokea Yesu. Biblia inasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu aji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Huwezi kwenda kwa Yesu, tusidanganyane, na huwezi kwenda kwa Mungu bila kwa njia ya Yesu. Yesu pekee ndio njia. Yesu pekee ndio njia. Yesu alikuja duniani ili awe njia ya kutupeleka kwa Mungu. Kwa hiyo ni lazima kumpokea Yesu. Kwa yule ambaye hajampokea Yesu,
Lakini kwa yule ambaye tayari amempa Yesu maisha yake na labda alianguka, ni vizuri kurudi kwenye mstari. Kwa hiyo nataka niongoze sala ya kutubu kwanza, sala ya toba kwa wale ambao wanataka kurudisha maisha yao, uhusiano wao na Yesu. Alafu baada ya pale ndipo niongoze sala kwa ajili ya maombi ya uponyaji, ili kama kuna mtu yote mgonjwa asogee karibu na afatishe ya maombi ya kwanza na haya ya pili. Ninaamini nguvu ya Mungu itamgusa na kumfungua. Baadaye nitatoa namba zangu ili tuweze kuwasiliana, unijulishe kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Basi ninaomba ufatishe maneno haya ukimaanisha kutoka moyoni mwako, ili Mungu ashughulike na kila aina ya dhambi ambayo mtu amefanya, na baadaye nitaomba kwa ajili ya wagonjwa. Kila mmoja ambaye yuko tayari sasa anaweza kusema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi na nimekutenda dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na uniokoe. Kuanzia leo nimefanya maamuzi ya kukufuata wewe na kuishi maisha matakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa kama wewe ni mgonjwa, unaweza ukaweka mkono mahali ambapo unaumwa, unaweza ukaweka mkono mahali ambapo unaumwa. Kama umenifuatilia vizuri, tunapona kwa imani. Kwa hiyo weka mkono mahali ambapo unaumwa na uamini nguvu ya Mungu inakugusa. Kuweka mkono ni ishara ya nguvu ya Mungu kupita hapo. Nguvu ya Mungu inaweza ikasafiri kwa mkono, inaweza ikasafiri kwa sauti. Kwa hata kwenye haya maneno ambayo ninaongea, kuna nguvu ya Mungu nyuma yake ambayo itapita na kumgusa kila ambaye ni mgonjwa. Na shuhuda nyingi sana za uponyaji, na ninajua hata sasa Mungu anakuponya. Hata kwenye kipindi kilichopita nimepokea shuhuda za watu ambao wamepona kwa njia kama hii. Kwa hiyo weka mkono mahali ambapo unaumwa, ugonjwa wote ule, bila kujali ukubwa wa ugonjwa, weka mkono na Mungu anakuponya. Ninaomba, Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeyasema maneno yako, naona lituma neno lako kuponya na kutoa kwenye maangamizi yetu. Lakini Mungu umesema kwenye neno lako ya kwamba kila mahali nakokwenda neno lako litatimiza makusudi yake. Ili neno lina uponyaji, ni neno la uponyaji, maana yake lina kusudi la kuponya. Ninaruhusu sasa nguvu yako Mungu iliyo nyuma ya maneno haya ianze kuponya watoto wako. Kila ugonjwa ambao unasumbua na kutesa watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaamuru wa ugonjwa uachie sasa hivi. Kila nguvu za giza, kila pepo na nguvu za giza zilizo nyuma ya magonjwa mbalimbali, magonjwa, we pepo kansa unayesababisha kansa, we pepo HIV ukimwi unayesababisha ukimwi, we pepo malaria unayesababisha malaria, pepo typhoid unayesababisha typhoid, pepo aina zote hizo, malaria zinazojirudia, typhoid zinazojirudia, magonjwa aina yote, pepo ulemavu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila aina ya pepo ambazo zimefunga watu wa Mungu, na amuru hizo pepo ziwaachie watu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila nguvu chafu ya adui ninaikemea na kuilaani. Nguvu ya Mungu ipite na kumfungua huyu mtu, ifungue kila eneo la mwili wake, mfumo wa ufahamu na akili, kichwa chake kifunguliwe, miguu inayouma iachie, shingo, mikono, kwa jina la Yesu Kristo. Vimbe mbalimbali ziondoke, hizo pepo zinazoshika vimbe, zinasababisha vimbe kwenye mwili, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, vimbe hizo na ziamuru ziyeyuke. Nguvu ya Mungu ikufungue na kukuponya. Kila udhaifu uliosababishwa na adui kuachie, na uzima urejeshwe kwa jina la Yesu. Uwe mzima, uweze kufanya kila ambacho ulikuwa uwezi kufanya. Mapepo yote ya asas yaachie kwa jina la Yesu. Mapepo yanasababisha vidonda vya tumbo, na kila mkono wa adui kwenye maisha ya mtu anayesikia sauti hii, umwachie katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu na kutukuza kwa sababu umemponya na kumfungua mwanao, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Anza kujiangalia, utagundua Mungu amekugusa na amekuponya. Na ninatoa namba zangu, kama wewe umeokoka kwenye hiki kipindi, hata kama ulikuwa uumwi lakini umeamua kuokoka, unaweza ukaniandikia message ukasema, mimi nimeamua kuokoka kwenye kipindi, taja jina lako na mahali ulipo, kama ni mkoa fulani au eneo fulani, alafu unaniandikia jina lako ili tuombe pamoja, tumshukuru Mungu pamoja, message SMS ya kawaida au WhatsApp. Lakini pia kama wewe ni ulikuwa ni mgonjwa na Mungu amekuponya, unaweza pia ukaandika message ili tumshukuru Mungu na kumtukuza kwa pamoja. Namba ambazo unaweza kutumia ni 0692 92 41 58.
0692924158. Tarudia 0692924158. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kusikiliza. Tukutane tena kwenye kipindi kinachofuata. Ubarikiwe, jicheki, na ninaamini nguvu ya Mungu imekufungua na imekuponya. Amen.